Biashara nzuri na kubwa na endelevu inahitaji timu ya wafanyakazi, timu ya washirika. Lakini wafanyabiashara wengi tunaamini katika jitihada binafsi. Kila mmoja anajua mimi ndo star wa mchezo. Lakini ukweli, waliofanikiwa wamewekeza katika kujenga timu ya wafanyakazi, timu ya mastaa wengi. Maana ukiwa peke yako star ni star huyu mmoja, hawezi kufunga goli. Lakini ukiwekeza kuwa na mastaa wengi, in fact ukawekeza kuwa na watu wana maono yale ambayo wewe huna, ndipo biashara endelevu inavyopatikana. Ndugu zangu, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa cha Karakana Mkwanja, ambako tunakwenda kuzungumza mambo muhimu ya kuzingatia ili kutengeneza mkwanja, kutengeneza pesa, kutengeneza utajiri. Katika Karakana Mkwanja na subscribers wangu wengi ambao mnanifuata, nafikiri sisi tumeshakubaliana bwana, utajiri unawezekana. Lakini ni mchakato, ndio tuko kwa mchakato. Sasa leo tunaendelea na misingi ya kutengeneza taasisi za biashara endelevu na strong, ambazo zitaweza kutubeba kizazi kwa kizazi. Tayari tumeshafanya tumeshaangalia mambo makuu matano. Tuliangalia ndoto na mikakati, tukaangalia masoko, tukaangalia organization, tukaangalia mifumo, tumeangalia pia capital. Tumezungumza kwa kirefu sana kuhusu capital na vilio vilivyopo kuhusu capital. Lakini leo tunakwenda kuongeza msingi wa 6 sasa. Msingi wa 6 ni muhimu. Unajua kitu misingi kila kimoja ni muhimu. Leo tunazungumza kujenga timu za watu, timu za wafanyabiashara, timu za wafanyakazi. Biashara inahitaji mfumo, inahitaji systems. Na systems haziwezi kutekelezwa na mtu mmoja. Sasa leo nisikilize kwa makini sana. Biashara, ukitaka kupima biashara nzuri, angalia timu yake, watu wanaosukuma ile ndoto, ownership ya timu. Sasa leo tunaenda kuzungumza misingi ya kutengeneza timu imara ambayo itatufanya tuwe na institutions, biashara zitakazo move kizazi kimoja mpaka kingine. Usichoke kunisikiliza. Wewe ndio mlengwa wangu. Wewe ndio naye kutarajia usifanye biashara ya mwaka 47. Tuko 2025. Twende pamoja. Siwezi ku-overemphasize umuhimu wa timu. Umuhimu wa timu imara. Umuhimu wa timu sahihi. Umuhimu wa timu yenye weledi. Yaani siwezi kuwa na maneno ya kutosha ya kueleza umuhimu huo. In fact, mara nyingi tofauti ya kampuni inayokwenda kwa kasi na inayosuasua, mara nyingi niko kwenye timu. Sasa kuna mambo mengi yanaweza kufanya mtu akawa na timu mbovu, timu za katikati, timu nzuri. Sasa tutakwenda katika kipindi hiki, tumekiweka mahususi kuzungumzia kuhusu namna ya kujenga timu. Kumbukeni, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vya misingi imara ya kujenga biashara endelevu. Kama tulivyoona huko nyuma, kweli biashara ni ngumu. Hatuwezi tukakwepa hilo. Kweli biashara zina riski kadhaa zinazoambatana na kufanya biashara. Hata hivyo, katika vipindi vyetu, nia ni kufanya, ugumu upo, riski zipo, lakini risk management zinahitaji timu sahihi zinazoweza kufanya nini? Kumanage hizo riski. Habari njema ni kwamba
we are not inventing a wheel. Hatufanyi kitu ambacho, yani haya tunayoyazungumza sio kwamba tunayaunda leo. Yapo. Tunajifunza kutoka na wale waliofanya vizuri, wale waliofanikiwa nchini na hata duniani. Kuwa na timu nzuri ni moja ya msingi imara sana wa kumanage, kupunguza, kudhibiti zile riski na ule ugumu tunauona. In fact, nakumbuka kuna mtu alishawahi kuniambia kabla sijaanza biashara na bado nikaiona. There's a lot of loneliness at the top. Yani kule juu unavozidi kupanda, unaitwa MD, unaitwa CEO na majina mengi yanayofanana na hayo. Kuna loneliness kubwa sana. Kuna upweke. Unajikuta watu wote wanahitaji solution kutoka kwako. Lakini wewe sio Mungu. Wewe ni mwanadamu. Una psychological problems zinazokufesi, una matatizo ya kijamii, una matatizo ya kipesa, una matatizo kama mtu mwingine yoyote. Ukilibeba hili gurudumu peke yako bila timu sahihi, there's no wonder watu wengi walio successful na pia wanakuwa na maisha mafupi. Ni moja ya umuhimu wa kuwa na timu. Unatakiwa uzungukwe na watu. Uzunguke na watu ambao wanaweza kuambia hi boss. You know, lugha zile, yani anakuita first name. In fact, wenzetu wazungu wanalo sana. Sisi mabosi wa Kiswahili tunakaza sana. Matokeo yake stress. Kabla sijaenda mbali, naomba niwape story moja ya kijana wangu mmoja ambaye nafikiri ananisikia. Nitaonyesha zawadi aliyonipa, lakini sitataka msome vitu vingi vilivyoandikwa huko kwa sababu sitaki mumfahamu. Lakini si mnaona hii diary imeandikwa jina langu. Hii nimepewa na kijana wangu mmoja ambaye kwa maneno yake yeye, mimi ni mentor wake. Na huko nyuma ameniandikia maneno ambayo alinifanya mimi nilie kwa uchungu, kwa sababu mimi sikujua kama nina impact katika maisha yake. Aliniambia hivi: because of you I believe in myself. Because of you I stood strong. Forever grateful and blessed to have you as my boss. Lakini huyo kijana siko naye, hafanyi kazi kwangu sasa hivi, lakini tulikuwa na mahusiano mazuri ya kufanya aweze kuniandikia kitu kama hiki. Lakini siku moja akawa ananihadisia kitu ambacho kilinishangaza sana na kikanifundisha mimi pia kama mwajiri, maana tunazungumzia timu ya wafanyakazi. Akaniambia mama, ananitaga mama. Akaniambia mama, siku moja kwenye hiyo kazi yake aliyokuwa nayo, akasema siku moja CEO aliniita. Nikasema Mungu, CEO ameniita, nimefanya nini? Anasema afu nilikuwa wakati huo nina changamoto nyingi. Akaniambia kumbe yule bosi, kwa sababu anamfuatilia, unajua ukiwa bosi mzuri, nitazungumzia kujenga timu inachukua sehemu mbili. Bosi mzuri anajenga timu nzuri, timu nzuri inajenga bosi mzuri, ndio tunategemeana. Kwa hiyo akaniambia yule bosi wake, akamwambia hivi, akamwambia naomba leo kuzungumza na wewe. Usiniambie habari za kazi yako, usiniambie habari za you know, kama si unajua bosi akikuita unaenda na notebook unaanza kwamba mtaandika notes, tumekwamia hapa tu. Akasema hapana, mimi leo nataka kuzungumza na wewe kama wewe ni nani, nipe background yako, nipe familia yako, una issue gani, mambo gani yanayokuface. Anasema nikajisikia niko na wakati huo alikuwa na changamoto ya mzazi wake, alikuwa anaumwa. Akajikuta tu sasa, unajua bosi ameshakwambia ili ufunguke, sio mambo ya kikazi hayo.
Lakini bosi kasema leo atuongee kazi, tunaongea mambo yako. Basi akamueleza issue ya familia ilikuwa inamsumbua. Basi bosi wake akamwambia pole sana. Akamwambia naenda kukusaidia kwenye swala hilo. Nitashughulikia masuala ya matibabu ya baba yako. Kwa sababu babake alikuwa anaumwa. Sasa ninachotaka kusema, team, wale wafanyakazi tunaoishi nao wana roho, wana mwili, ni wanadamu. Kizungu kuna neno linaitwa empathy. Sina uhakika kama nafikiri. Yani ile hali ya empathy inatakiwa, yani ujaribu kuvaa viatu vya timu yako. Tunazungumzia kujenga timu. Mfanyakazi anayeuguliwa awe huru kukwambia nauguliwa, si ndio? Ndio timu. Na hapo ndio unapata loyalty. Kwa hiyo nisije nikapoteza malengo. Kwa hiyo tumeona kwamba biashara inataka ndoto ya muda mrefu. Hii ndoto utaitembeza peke yako. Nimesema at the top kuna loneliness. Sisemi utakuwa unaongea mambo yako wewe kama bosi na kila mtu. Lakini ukiwa uko open. Unajua na wafanyakazi wako wanaweza kukujua siku bosi una matatizo. Na akatokea mmoja jasiri akamwambia hi boss, mambo. Kuna lugha, kuna culture yetu. Utapata nafasi na wewe ya kushare. After all, wewe labda ni CEO, una managers, kuwa karibu nao, zungumza nao. At first level names. Mtafika mahali watakuwa loneliness uliokuwa nayo hautakuwa nayo. Mfanyakazi anayekutengenezea chai ni mtu muhimu sana kwako. Mfagizi ni mtu muhimu sana kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja ukatambua umuhimu wake. Kwa hiyo timu ni muhimu sana. Sustainability ya biashara inategemea the type of people that you have. Wale watu ambao umewajiri. Sasa tujiulize kidogo, hivi timu huwa zinajengwaje? Tunarudi kwenye ndoto. Ndoto na mkakati. Kwa sababu timu inakuja kukusaidia kubeba kuitekeleza ndoto na mkakati. Mkakati ni vile vitu mnavyovifanya. For example, mimi natoka kwenye background, ya finance, niko kwenye finance, niko pia kwenye bima. Sasa nichukulie kwa mfano biashara yetu ya bima. Timu tunayoajiri kuendeleza bima inatakiwa iweze kuwa na weledi wa kusukuma masuala ya bima, si ndio? Sasa hapo ndio inakuwaga changamoto. Kwa sababu hawa watu unaowatengeneza hiki sio kikoba, hiki sio kikundi cha kifamilia. Huajiri watu kwa huruma. Wanakuja kutekeleza mkakati. Kwa hiyo msingi muhimu wa kujenga timu pamoja na empathy ambayo nimeizungumzia, lazima uajiri watu ambao wana weledi, skills za kuendeleza ile ndoto. Ukikosea hapo, ukachukua watu ambao hawaendani na ndoto wala mikakati, ni cost kwa institution. Ni cost kwa institution. Kwa sababu hawa, ukiwa peke yako unaweza kufanya, kuna methali moja sijui vizuri sana lakini nitajaribu. Wanasema ukitaka kwenda mbali, sijui kwenda na wengine, kwenda na timu. Nafikiri nyinyi methali hiyo mtakuwa mnaifahamu, lakini inafanya emphasis ya kwamba yani mtu mmoja you can do just this, una limitation, lakini team inakufanya ufanye mengi ambayo mtu mmoja hawezi kuifanya. K Finance tuko Dar es Salaam, K Finance tuko Dodoma,
K-Finance tunafanya almost mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mtu mmoja anaweza? Sisi tuko hapa, si kuna watu wanafanya kazi? Ndio muhimu wa timu. Sasa nisipoteze focus kwamba wale ambao unawaingiza kwenye timu lazima waendane na ndoto, wanakuja kwa majukumu, wana TOR. Bila TOR hakuna kitu, na mtakwama tu, na mahusiano ya kazi yataharibika, kwa sababu mmepeana malengo hayaendi. Sasa mnafanyaje? Inakuwa haiendi. Kwa hiyo msingi wa yani moja ya jambo muhimu la kutengeneza timu imara ni kutafuta wachezaji sahihi kwa kazi sahihi. Kumbuka, kazi sahihi ni zipi? Ziko kwenye ndoto na ziko kwenye mkakati. Siwezi yani I can't overemphasize umuhimu wa ndoto na mikakati, kwa sababu ndio ina fit in. Utaona vitu vyote tumezungumza, mitaji ina fit in kwenye ndoto, timu ina fit in kwenye ndoto. Sasa mara nyingi katika kujenga timu, na labda sasa nirudie katika uzoefu wangu mimi kama mkopeshaji, nakutana na wafanyabiashara wengi na nimekutana nao kwa muda mrefu. Kila mtu atakwambia, jamani ni vigumu sana kutengeneza timu. Jamani ni vigumu sana kutengeneza timu. Wafanyakazi hawaeleweki. Wafanyakazi hawafanyi kazi inavyotakiwa. Wafanyakazi huwezi, na rukuki lwa matatizo. Mimi siwezi nikasema ndio au hapana, lakini ninachosema, wakati una recruit na unajua kazi wanayokuja kufanya, zingatia hizo worry zako. Unasema labda wafanyakazi hawa produce. Je, process yako ya ajira iliweza kuwa detailed enough kuweza kutambua huyu mtu ni muamini au nisimwamini? Yani unakuta, narudi kule sijui shauri ya historia yetu, tunataka timu nzuri lakini hatuinvesti kwenye process. Kuna watu ambao huwa wanani consult na hapa na watumia salamu. Utakuta mtu anakuambia, bwana mimi na uhitaji wa mtu huyu na huyu na huyu na huyu. Mnazungumza, mnaangalia sifa husika, mnaweza mkajadili process ya kumpata. Ukikuta naye kesho kutu anasema tayari nimeshaajiri. Umeajiri? Vizuri. Process unajaribu, hutaki mtu kumprove wrong bana. Duniani hapa kila mtu ana self esteem ya kuprotect. Lakini unakuta ni mtu tu alikutana na mtu kwa kuwa na jazba na stress ya mfanyakazi, kafili position. Kesho anakuambia mtu huyu hafai. Kwa hiyo ndugu zangu, mfanyakazi sahihi wa kutengeneza ndoto sahihi, kuna process ya recruitment. Kwa ushauri wangu mimi na kwa matamanio yangu mimi ni kwamba invest zaidi kwenye process, hata kama itakuchukua muda, kuliko kurupuka hire fire. It's very painful. Painful kwa mwajiri, painful kwa mwajiriwa. Kwa hiyo tujenge process, tujenge tamaduni za kuona kwamba timu ni kitu muhimu sana. Kama ni muhimu, vitu muhimu havitengenezwi kwa mtindo wa kukurupuka. Umenielewa? Haraka zako za kufix position, za kufill in position, ndizo zinazokuponza. And sometimes unaweza ukafill in position ukawa na mtu ambaye ni substandard, kwa sababu ni vigumu sana kumtoa. Sheria zetu za Tanzania ni ngumu sana kufaya. Ni rahisi sana kuajiri, lakini ni vigumu sana kufaya. Kwa hiyo matokeo yake unaweza kukaa na mtu ambaye ni kichomi kwa miaka kadhaa. Wafanyabiashara wenzangu ambao unazungumza na nyinyi, invest kwenye process. Sio lazima ujue kila kitu. Tafuta wanaojua.
kuna ma HR professionals. In fact, ni bora upoteze pesa katika kutafuta mtu, umpate mtu sahihi kuliko kutafuta asiye sahihi. Nafikiri hapo mmenielewa. Biashara ni taasisi endelevu. Tofauti sana na dukawala. Dukawala ni mimi, yani ulipo tupo. Ulipo wetu ndo la biashara ipo. Ukifunga imefunga. Sasa hii biashara ambayo tunaizungumzia, yenye mifumo, yenye systems, team tunazoongea, tunazungumza biashara ambayo umelazwa India mwezi mzima. Vijana wanapiga kazi, vijana wanakutumia salamu za get well soon, wanakutumia na hela za kulipia matibabu. Sasa unawapata kwa mtindo wa kukurupuka? Huwezi ukawapata katika mtindo wa kukurupuka. Na shida kubwa, riskiness inayokuja katika kuajiri, kupata watu substandard, kweli kiasi kikubwa iko kwenye process. Wafanyakazi wapo, wafanyakazi wazuri sana, lakini waajiri tuna haraka. Sasa mnajua hiki ni kipindi cha haraka na mkwanja. Kinapita kote, waajiri na waajiriwa. Hapo nimetoa salamu kwa nani? Kwa waajiri. Turudi kwa waajiriwa. Hilo nalo ni changamoto, ndugu zangu wa Tanzania. Timu zetu haziaminiki. Kuna mtu anasema mimi niache kutengeneza ndoto zangu nikatengeneza ndoto za bosi. Sasa wewe ndoto zako kama unazo zitebo ili watu waje watekeleze za kwako. Za kwako huna, za aliye kuajiri huna, unataka, utasikia mshahara hautoshi. Ngoja niwaulize wasikilizaji wangu, wale wafanyakazi, na hasa mlio kwenye private institution. Hivi mshahara ambao unataka bosi ya kuongeze anautengeneza nani? Ni wewe. Fanya kazi, target ziko hapa, umezitekeleza, umempa na bonus bosi. Yeye alikwambia fika hapa, wewe umechukua extra mile. Alafu namwambia bosi tuzungumze, mshahara utoshi. Na umeshatengeneza reputation ya output. Hivi kuna bosi atakataa kukuongeza mshahara? Sasa malengo ya kota ya kwanza hujatekeleza, kota ya pili yanasuasua. Halafu nasema mshahara utoshi. Hasa jamani, huyu bosi unataka akaprinti hela? Niambie. Team, akaprinti si atafungwa? Na akifungwa bosi, na nyie kazi zimeungua, mmekwisha wote. Kwa hiyo hapa ninachotaka kusema, tunategemeana. Team ya wafanyakazi na mwajiri wote kwa pamoja ndio tunatengeneza strong institution. Kila mtu. Na labda niseme kitu kingine, sometimes kweli kuna hii hali ambayo yani watu wako short lived, anataka kupiga hela. Unasikia hata vijana wanazungumzia lugha kupiga hela. Mtu akishaanza kufikiria kupiga hela, haangalii output, anaangalia anapiga wapi. Kwa hiyo anaweza kuwa mahali fulani kaajiriwa, lakini hela anapiga upande wa pili. Yani yeye ana mambo yake, yuko busy mtandao wa ofisi, lakini ana mambo yake. Hivi unategemea hiyo ni sustainable? Ukutane na institution ambayo haijajipanga. Kama imejipanga itakutambua tu, kwa hiyo ndio wewe ni mediocre, umekuja kupiga hela, watakuonyesha mlango. Kapigie mbele. Hapa sio kwetu kwa kupigia hela. Umenielewa? Lakini kitu kingine, kwa upande wa wafanyabiashara tunavyozungumzia kutengeneza team. In fact, team ni wafanyakazi, lakini hata bodi ya washauri. Nazungumzia board. Kama ni limited company, kuna board ya wakurugenzi. Inanikumbusha mama mmoja ambaye alikuwa, I would say, ambaye mimi labda alinifundisha biashara. Nilimkuta tayari yuko kwenye biashara ya microfinance. Kwa hiyo yeye alikuwa anaendelea vizuri na alikuwa yuko famous, alikuwa yuko vizuri. Lakini alikuwa hana bodi, hana system za mahesabu. Sasa mimi ndio nimemkuta yuko sokoni, kwa hiyo unajifunza, jamani hapa mnafanyaje? Nakumbuka nilikuwa namuuliza mambo ya mifumo ya fedha.
Mimi sasa kwa background yangu nilikuwa naheshimu sana mifuko ya pesa. Nikamwambia huku mnafanyaje? Mama Mizi, usipoteze muda. Huku bwana wewe kopesha. Biashara ya kukopesha mafanikio yake ni kukopesha. Disburse. Na disburse bila proper records inakwendaje? Mimi nikashtuka. Kasema sawa, hapa labda nikatafute ushauri mtaa wa 3. Sasa ikaja kwenye bodi. Nikaona mimi mambo ni mengi sana. Nashindwa hata nahitaji ushauri. Nahitaji watu ambao wako sokoni, wazoefu, wataalamu. Nikamrudia tena mentor wangu kwenye soko. Bwana wewe, sasa hapa masuala ya bodi haya yamekaaje? Kuna umuhimu wa bodi, nifanyeje, napataje bodi? Akaambia Mama Mizi, usithubutu. Bodi itakuchingua. Alafu kwanza bodi itaiba idea zako. Akaanza kunieleza. Akasema mimi niliweka watu na ma-PhD yao. Asijakaa sawa wamenikopi biashara yangu. Okay. Lakini rohoni kwangu wamekukopi biashara. Wewe kwani wewe ulikuwa na mkataba kwamba wasifanye hiyo biashara? Na kama wakifanya biashara ambayo kama ya kwako, in fact unatakiwa uondoe kwenye bodi yako kwa sababu mtakuwa competitors. Lakini wamekupa ushauri. Anyway, to cut the long story short. Unahitaji kuwa na washauri. Nimewaambieni wakurugenzi, nyinyi mnaoanzisha biashara, at the top is very lonely. Watu wote wanakuja wana shida kwako. Wewe shida zako unazipeleka wapi? Bodi ni sehemu sahihi. Pale ambapo mambo yamekuzidi, yamekuwa magumu kwako, ambayo hata uwezo kuzungumza na wafanyakazi wako, unazungumza na bodi. Kwa hiyo tafuta bodi ikushauri, lakini jiunge pia na institution zinazofanya biashara kama ya kwako. Hapo yote hizi ni timu. Kuna timu ile direct team ya wafanyakazi, lakini hawa nazungumzia washauri ambao watakushauri. Kwa hiyo institution, kwa uzoefu wangu mimi niliokuwa nao, na hasa kwa wanawake, wanaogopa kuamini watu kupita maelezo. Nakumbuka mwaka huu nilibahatika kupata nafasi ya kuongea na wajasiriamali fulani. Nilialikwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Madaktari mlionikaribisha nashukuru. Mlipa forum ya kuwaelewa zaidi wajasiriamali katika forum kama hii. Nakumbuka wakawa wananiuliza swali hili. Mama Mizi, wewe unaiachaje biashara? Nikamwambia mimi nina timu. Kwa sababu mimi sifanyi kazi kila siku. Timu? Wewe hujawahi kuibiwa? Nikamwambia nimeibiwa, lakini na kufanikiwa pia nimefanikiwa. Umenielewa? Kwa hiyo wakina mama, ukiuguliwa unafunga duka. Ukienda kijijini unafunga duka. Hii sio biashara. Trust watu wengine. Na wengine, mimi nina bahati, CEO wa kampuni yangu ni mwanangu. Lakini sijamwajiri mwanangu kwa sababu ni mtoto wangu. Nimemwajiri kwa sababu ana sifa na vigezo. Na anasimamiwa na bodi, independent body. Akichengua vile vile anaondoka. Sifa ndio zinazomkalisha pale. Numbers lazima ziende. Akichemka kwamba yeye ndio amefika tu, kwa sababu biashara ina wadau zaidi ya mtu mmoja. Kama ni mtoto wangu nampenda sana, aje nyumbani, tutasaidiana kula ugali. Na mengine yanayofanana na hayo. Na yeye anaelewa. Na anajua. Kwa sababu kama tunavyojenga kampuni, tunavyojenga taasisi, tumesema tunajengea chini. Kwa hiyo values zinaanza mwanzo. Nipende kumaliza swala hili la timu, kwamba timu ni muhimu sana. Fanya biashara unahitaji timu. Unahitaji wafanyakazi walio na weledi wa kusaidia kutekeleza ndoto zako. Sasa tumezungumzia weledi kulingana na ndoto yako yenyewe. Kuwa na process ya recruitment, kwa sababu swala hili sio rahisi. In fact, ukiniuliza mimi kwa uzoefu wangu wa karibu ya miaka 20, what I will say, wafanya biashara wengi watakwambia tatizo ni mtaji. Mimi nitakwambia tatizo kubwa sana kwa uzoefu wangu ni kutengeneza timu.
Ni rahisi kwenda kukopa, lakini kutengeneza mioyo ambayo mnazungumza lugha moja, it's not easy. It's not easy. It takes time. It takes patience, perseverance, mixture ya ukali, kucheka, lakini bila kusahau malengo. Lazima ubalance, sio jambo rahisi. Lakini niwatie moyo, it is doable. Inawezekana. Tumia wataalamu. Wataalamu wapo. Wajasiriamali, tusiogope kuinvesti kwenye kile tusichokiweza. Tafuta mtu mwenye skill zake ya kujengea msimamo. Namaliza kwa kusema build a team and build a team and build a team again. Thank you so much.